Dawa jabu, dawa teke masuzo chiso chija ni cholema. Olo, zamene wanadi kushita muna. Unuza, ni unuwa moja. Apini mwamene nizibi la shabe ini. Shabe, ukati out fire. Ichoka. Manje eve shuwa apini, ikapini kisha ini. Oho, ni amalaza. Suona olo uyu wamene zeriba. Mwamene chinji. Chuneka wanamutisa tuampanfu. Wapiri, ndawa wabaja wakazi waziri pa, wachinja, sozi wanafamine wachita. Atake masuzu ya muna vangashua na papata, tenti kuke panu spari buino wapiri. Wayamba, wayamba katastrofi. Mwesa mwenyema, mwesa mwenyema, yosia mkute, murigone gone, twaisa tumiposheko, tulepoya tumimoneko. Na kumpera chite mwiko. Muli gane gane. Maningose. Nungu ni mbefi? Nineo. Mwanangani aginesi. Mama ya kufundeshi ni nimbo? A profesa vangu wa waria. Ndiyo nipundisha. Mwakumbwira? No. This kind of music is not really good for you. Oh. Amunangani chikondi, amuna. Yaya mwira, apalomba nili abwana oyimbira. Sote iyi nilapingi yangu. Ngati mulio ikonde, imbani yanu. Watu uleta mfio mtu. Wow, kusiana siana kwa mitu ndu. Ushu. Ehede. Atichi tutuchenu uchira fya. Tankuze nazeri pamuli hapo. Chichewa chimata. Walula mvula, walila matope. Ngati fulo kwati wakula maluma ali hapa. Fulo kwa zwa chitundu chao. Mabani, zipase ulimu. Wako itana ndani mwini? Na wako sana malume. Nikamba chape nati, ngati fulo kwati wakumtunduwa na mbele. Unisoko sera, Mabani. Mwini mzako mwini. Kama, turuka panja. Let's get off. Turuka panja. Nati panja la bani usati kushipinda. Ize baby. Ize. Nizi ori shock na chikondi changa ona. Semenenze iwe na ene ningala shock na chikondi changa ona ka. But ona. Osa danda ula. Na kule mbira ka nyimbo. Ka dedication kako che to calm your heart. Ii nyimbo ii toko. It will blow you away. Uka ona. Ha? I feel alright when I see you toko. Chikondi chatu, chili alright. I feel alright when I see you toko. Chikondi chatu, chili alright.